will share all your joys through hardships, support each other. Lahimana, Ajavas, you are Lohu, the Holy Hunu, the Hunu, Gawu, Ambu, or Rogo, Vazalu, or Kalyo Chilhada, Jahun, Mujizandia, Badi Watena, Zandi Mahara. I am a man. I am fast. Ndengeni rekesho mwarawa na nomrumani kamino kavano rikana tabiri ukave tabiri tabiri izo awuna zindi zolo tabiri awizo awuna izo ala nizo ingevan zindi zolo ala nizo nasina maha mi bimira ndi tabiri ala niyo riwono ijo kweli ringi yabo na shukuri yao na ndoda wani hunu tishangeza vani kama nongozi njini mjini. Now I'm not only one of them. For all of them, I'm still here. I'm going to go to Juha. I'm passing you some of them. Then you have a crazy dish for the Shemara Haba. I think I'm going to go to Yaduva Zaim and I was in Brazil. I'm going to go to Yaduva Zaim. Together worshiping Allah, seeking His pleasure, we pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids to make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa baynakuma fi khair. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Halawa harmani dahulahin ya rajabu.
hai garaja nana nana fundi ibrahima mwanangu kambai ibrahima madambai kao kwa hero kwa kamina eni santo tasio da honi kujweke alibale matini mcheka libadali ya madi ribabeli ya ni wangu ni kukula kubabanu nijenao Daudi huu narinikiwa realizi uima jana mararu nile josa minu labi swani ribabeli ya realizi ui jana na mego mitanu Suleman nile vau ya mbaba Suleman mbibi Suleman mbibi Lolewe tusambili kwezi. Leva ula mbabari ya lisi mjana nukumita. Leva ula mjaze ya lisi mjana. Ribabali ya nabembe ya lisi mjana. Msabirika ya lisi mjana. Enkarwa ya nabembe na mdoa yireka hula halui. Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wabarakatuh. Kwezi. Watukufu haina zamishi haro zamishi ya heri ya lazimu kaija lazimu zirudi zivungula tena wa ima watu wakaule urileke ziza emikonti ya tuinu wame ukaya ya rongowa na jigulwa veika kaja jigulwa awo onelo harikiyo ababali ya shonesha matumane nisomba puchara na matumane manari Gabungu zangu ya dopa wa puchare megabu tinamba pichari tuja tulobe amamu shonde shamatuma hajo sini ni ula harikiyo hama kaya haina mtu tuseshe tuwabo amju mpashe iti uwandu waka usana ni ula wasijidiba warukoba data ya imamu ya watendea harikiyo amba mruya kaumjwa barale tinawa miyokaya jusashe ito wangaliye ekaye mruya rungwa muheza he vahe wole ya ambiwa etidola maamuma amba ukaya izo mdungora ambiyani imamu mafunduwa tu mwaba ukaya maamuma eka juu rungwa da juu funguwa mpake imamu afunguwa aboma beo hewe Amora le kio wewe ujuseshe itomone kahenzae bana kanza be ukaya ni imamu kanza wa be ukaya e maamuma ya juseshe itwa ya washe hito shaji nyinyi ma imamu mkelezi tweza nyea mahewo hamchiku hera mnai ebega mkwezi abiswali Othman wo imamu dauni munu wo ingaro ma imamu nyezi mkujomi ni kanu otukufu وحن وشيدا مشيري لله لينو وحن زهر رب العالمين حمد وانو قولي اوام تنيا نبان والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كفورا وجدا وجدوا كفو لازم